Na tungeomba basi katika kundi la ndugu viongozi wa dini mjumuike. Katika kundi la ndugu viongozi wa dini mjumuike, wanahitaji faraja yenu ya kiroho. Nyinyi subirini basi bahati yenu baadaye. Baba zangu maaskofu na wachungaji, mniwe radhi, tuliwaruhusu maaskofu walikuwa kwenye huduma. Naomba mtuwe radhi baba zangu maaskofu, mashehe, makuhani, tuliwapendelea wale waliokuwa kwenye huduma. Lakini mtapata nafasi, msiwe na wasiwasi. Na raia wote mtulie, mwili utazungushwa mara tano kabla ya kwenda kwenye mitaa. Kwa viongozi wengine wa dini mniwe radhi sana. Wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anateremka sasa kwenda kutoa heshima za mwisho, Hussein Ali Mwinyi amuomba Mheshimiwa Felix Anthony Tshisekedi Tshilombo Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Mheshimiwa Philippe Jacinto Nyusi,
Mheshimiwa Matalema Cyril Ramaphosa. Mheshimiwa Mokwesi Masisi wa Botswana. Mheshimiwa Azali Asumani, Rais wa Muungano wa Visiwa vya Komoro. Mheshimiwa Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Mheshimiwa Edgar Chagwa Lungu. Mheshimiwa Emerson Dambuzo Mnangagwa. Now, Mheshimiwa Prosper Bazombana. Mheshimiwa Dr. Nangolo Mbumba. Pamoja na Naibu Waziri Mkuu Ndaitwa. Mheshimiwa Dr. Edward Ngirente.